hawa aya niko igua maiguaga mugikuyu aya mationete mugikuyu ona matimoe acio mareciria nitugucenjia formu ate ni undu wa gitikimwe kia rafiki yangu hatutabadilisha your excellency bora ufanye inclusivity equity persons with disability adwayo the hawa watu wote uweke kwa serikali uchumi ipande pesa kwa mfuko sisi tutapigia Kenya kwanza raisi wetu akijulikana ndiye yako hapa tukiwa na yeye asante sana your excellency.